Mimi nikutaka lazima mjomba. Mjomba, naomba nielewe mjomba. Nitakwenda kwa nani mimi mjomba? Na hela kwenda kwetu Marinyi mjomba mimi sina. Nitafanya fanyaje mjomba mwenzako? Unajua nazidi kuomba samahani mjomba. Mjombako kwamba mimi nilipitia jeshi. Sasa unaposhindwa kuondoka kati na kwambia ondoke nitakupeleka kijeshi jeshi. Si unanielewa? Usitake machare yangu ya kwapa yakacheza hapa. Nikaenda kufungua silaha zangu ndani mizinga yangu nikakulipua na mabomu hapa. Unanielewa? Ndio mjomba umefikia huko kutoka ndani kwenda kuchukua mabomu na kulipua na mabomu na kurusha na mabomu. Unajua mimi ni majeshi mstaafu. Na bado nina uchungu bado serikali haijanilipa mafao yangu. Naomba uondoke. Basi sawa tu, raba tu. Ungefanya kosa basi raba dogo tu. Unabeba unabeba kivumbi cha Kongo. Eh? Unabeba kifurushi, karanga. Unabeba nazi. Hmm? Unabeba mpaka mafuta. Jomba, ulikuwa na kusudio gani wewe? Siwezi kukusamehe. Mimi mwenyewe sijawahi kutumia futa. Sijawahi kula futa. Wewe ndio maana ulikuwa unataka kula futa. Sasa nakupeleka kijeshi jeshi. Naanza natoboa utosi huko kwanza. Mjomba, kwenye utosi hapa. Hapo mjomba, kwenye utosi hapa. Utaniua mjomba. Naongeza nyingine. Neno!